Sasa? Poa. Unaweza nifungie chai ve? Venye yako yuko unaweza nifungia mimi? Naomba nifungie. Sema kimeumana. Hey, by the way, nakuanga mcute. Hey, wewe ni mfuta. What are you saying, bwana? What are you saying? Ningependa sana nikupe hii pete. What are you saying? What is he saying? Continue. What? Maji tap. Isi maji ebu onja. Onja tu. Please, what should I do? Usiteme, usiteme, usiteme. Usiteme, inonja aje. Hii ni pombe hii. Ni tamu sana, unaitwa nani? Mimi. Sawa trouble. Sawa, sawa fiti. Mimi naitwa kuna shule. Nenda api? Nilikuwa naenda library kusoma chemistry. Hey, lakini before ende, soon catch a hug. Hug. Ni hug. I don't want peace. I want problems always. Bye. Lakini kumbuka nakuja kwa domain usiku. What are you saying? What is he saying?